Ndugu wananchi, panapo majaliwa, kesho tarehe 26 muungano wetu utatimiza miaka 60 tangu uasisiwe, jambo lenye umuhimu sana katika historia yetu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa heri zote na baraka alizotujalia na kutuwezesha kufikia siku hii ya kesho. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuzindua maadhimisho haya tarehe 14 mwezi huu, na kwa ushiriki wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye shughuli zote za maadhimisho. Namshukuru pia Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenye dhamana ya masuala ya muungano. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwa uratibu mzuri wa maadhimisho tunayoyahitimisha kesho. Mimi binafsi namshukuru Mungu kwa kuinasibisha historia ya maisha yangu na muungano wetu. Pamoja na kuyaishi masuala ya muungano kama raia wengine, nimebahatika pia kufanya kazi katika kuimarisha muungano, kwanza kama mjumbe wa kamati ya pamoja ya kutatua changamoto za muungano, pili nikiwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais Tanzania anayeshughulikia masuala ya muungano, na tatu nikiwa makamu wa rais na sasa nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, tunapokusanyika sehemu mbalimbali za nchi yetu kusherehekea na kuadhimisha miaka 60, nimeona ni muhimu kuzungumza na taifa kuhusu tunu hii ya muungano na umuhimu wake. Ndugu wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 ikiwa na muungano wa hiari wa nchi mbili huru, Jamhuri ya Tanganyika chini ya uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ikiongozwa na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Muda mchache ujao tunaadhimisha kutimia miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Katika hili hatuna budi pia kuwapongeza viongozi wa awamu zote za serikali zetu mbili waliofuatia kwa uongozi wao katika kuenzi, kuhudumisha na kuimarisha muungano wetu. Tunawashukuru sana viongozi wetu hao. Ndugu wananchi, kila ninapopata fursa ya kuzungumzia muungano wetu, fikra zangu hutawaliwa na picha ya vijana wanne kutoka pande zote mbili za muungano. Vijana hao, wawili wa kiume na wawili wa kike, waliomsaidia Mwalimu Julius Nyerere kuchanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar kutoka kwenye vibuyu viwili tofauti kwa kumimina kwenye chungu kimoja. Kitendo kilichoashiria kuundwa kwa taifa jipya, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jinsi udongo ulivyo, ni vigumu sana kuuchambua na kuweza kuutenganisha uliotoka Zanzibar na ule uliochotwa Tanzania bara. Baada ya kuuchanganya, hakuna teknolojia inayoweza kurudisha udongo ule kwenye hali yake ya awali katika vibuyu viwili tofauti. Kwa maana nyingine, kitendo cha kuchanganywa kwa udongo kiliashiria dhamira ya kujenga muungano wa kudumu. Muungano wetu ni maalum na wa kipekee, uliojengwa katika misingi ya utu, udugu na umajumui wa Afrika, na umeweza kushinda majaribu mengi ya kuvunja, na vile vile umefanikiwa kudumu hadi sasa. Nchi nyingi ziliwahi kufanya majaribio ya kuungana bila ya mafanikio. Katika kuelezea upekee wa muungano huu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema maneno yafuatayo, na naomba ninukuu. Alisema, Tanzania ni lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika huru. Nchi nyingine zote ni za kurithi kutoka katika ukoloni, lakini Tanzania ni ya kuundwa na sisi wenyewe kwa hiari yetu wenyewe baada ya kukomboa sehemu zote mbili za muungano kutokana na ukoloni. Kwa upande wake, Sheikh Abeid Amani Karume akiuzungumzia muungano huu aliwahi kusema, naomba ninukuu, muungano wa Tanganyika na Zanzibar una thamani kubwa kwetu sisi wa Afrika. Viongozi hawa pamoja na wasaidizi wao waliongozwa na busara, hekima na ushujaa katika kutuleta pamoja. Vile vile viongozi wa awamu zote zilizofuata wamelipa swala la muungano uzito mkubwa. Ndugu wananchi, inawezekana baadhi ya Watanzania wakajiuliza,
Iliwezekanaje muungano huu kawepo na umewezaje kudumu miaka yote hii? Majibu ya maswali hayo ni muhimu kwa kutambua kwamba zaidi ya robo tatu ya Watanzania wa leo wamezaliwa baada ya muungano. Maelezo kuhusu maswali hayo yapo mengi, lakini kwa muktadha wa shughuli ya leo nitazungumzia mambo makubwa matatu yaliyofanya muungano wetu udumu na kuimarika. Jambo la kwanza ni imani na dhamira ya dhati waliokuwa nayo waasisi wa muungano huu, hati Mwalimu Nyerere na Sheikh Karume. Viongozi hao walikuwa mstari wa mbele katika kudai uhuru kupitia vuguvugu la umajumui la Afrika Mashariki na Kati, yani Pan-African Movement of Eastern and Central Africa, au kwa kifupi PAFMECA. Lengo la PAFMECA lilikuwa kujenga umoja, mshikamano na ushirikiano miongoni mwa watu wa Afrika waliokuwa chini ya utawala wa kikoloni, wakidhamiria kuunganisha nchi zao mara baada ya kupata uhuru. Mnamo mwaka 1959, Sheikh Karume alikuwa mwenyeji wa mkutano wa PAFMECA uliofanyika Zanzibar kwa mafanikio makubwa. Mwalimu Nyerere kwenye moja ya mikutano ya PAFMECA aliwahi kusema hivi, na naomba kunukuu: lazima tuzisumbue ofisi za wakoloni kwa nia si ya kudai uhuru wa Tanganyika kisha Kenya na Uganda halafu Zanzibar, lakini kwa nia ya kutaka uhuru wa Afrika Mashariki kama muungano mmoja wa kisiasa, mwisho wa kunukuu. Kwa hivyo basi, uamuzi wa kuziunganisha nchi zetu halikuwa jambo la ghafla, bali litokana na dhamira ya dhati ya kutaka nchi zetu ziungane tangu wakati tunadai uhuru. Jambo la pili ni udugu wa kihistoria. Watu wa Zanzibar na watu wa Tanganyika walitenganishwa na mipaka ya ukoloni tu, lakini kwa asili walikuwa ni watu wa jamii moja, na wengi wao wanapofuatilia nasaba zao wanajikuta kuwa na chimbuko lao ni kutoka upande mmoja au mwingine wa muungano. Kwa mfano, ndugu zangu wengi wa Tanga, Pwani, Lindi, Mtwara, Morogoro, Mwanza, Shinyanga na Tabora wana ndugu zao wa asili kule Zanzibar. Hali hii pia imechangia sana kudumisha muungano wetu. Jambo la tatu ni umadhubuti wa viongozi wa asisi waliotanguliza mbele maslahi ya watu na taifa. Kujitolea kwao kwa manufaa ya wengi vimechangia sana kuwepo kwa muungano huu. Uamuzi wa kuziunganisha nchi zao muda mfupi baada ya uhuru bila kujali kupoteza nyadhifa au mamlaka yao unadhihirisha dhamira na imani yao katika kuunganisha watu na kuliunganisha bara la Afrika. Ndugu wananchi, kudumu kwa muungano huu kumetokana na dhamira ya waasisi wa muungano na viongozi waliofuatia kusimamia misingi na malengo ya kuasisiwa kwake. Sababu nyingine ni udugu wa kihistoria, uwepo wa lugha ya Kiswahili na wananchi kukubali muungano huu kuwa ni wao. Kwa hiyo ni muungano wa kisiasa uliojengwa kwenye misingi ya kihistoria ya kijamii. Ndugu zangu, katika kipindi cha uhai wa muungano, wananchi wamehama au kuhamia kutoka upande mmoja wa muungano kwenda upande mwingine wa muungano. Wamejenga, wameoa na kuolewa na kuleta kizazi cha Watanzania. Wanaendesha shughuli zao za maisha bila ya kubugudhiwa. Muingiliano wa shughuli za kijamii na kiuchumi umeongeza kasi kwa wananchi kutembeleana kwa wingi. Kuna wanaosafiri kwa majahazi kutoka Unguja na Pemba kwenda Pangani, Mkwaja, Sadani, Bagamoyo, Mafia, Kilwa na kadhalika. Na wapo wanaotoka pwani ya bara au wanaotoka bara na kuingia Zanzibar kupitia bandari za Fuoni, Kizimkazi, Fumba, Mkokotoni. Lakini vile vile kuna wanaotumia boti za kisasa au ndege pia kuingia na kutoka pande zote mbili za muungano. Wote hao bila muungano wangelazimika kusafiri kwa utaratibu mgumu zaidi ambao huenda ungehusisha kutafuta visa, kutumia hati za kusafiria na hata kupata vibali vya kupata ajira upande wowote ule wa muungano. Sababu nyingine ya muungano wetu kudumu ni uwepo wa tume ya pamoja chini ya ofisi ya makamu wa rais inayosikiliza na kutatua changamoto za muungano kila zinapojitokeza. Katika mwaka 2021 hadi sasa,
Hoja 15 kati ya 18 zimeshapatiwa ufumbuzi. Tume hiyo inafanya kazi kubwa ya kulinda dhamira ya dhati ya kuhudumisha muungano wetu. Ni wajibu wetu kuendelea kujenga mazingira mazuri ya watu kushirikiana, kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa ili muungano wetu udumu vizazi hadi vizazi na kuleta manufaa zaidi kwa watu wetu. Pamoja na kuunganisha wananchi na kuimarisha mahusiano mazuri, muungano umetuwezesha kulinda uhuru wa Tanganyika na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini pia kwa umoja wetu na kupitia jeshi letu tumeweza kulinda mipaka ya taifa letu. Nina furaha leo kuhakikishia kwamba mipaka yetu, uhuru wetu na mapinduzi yetu vyote viko salama ndani ya muungano wetu. Nafarijika kwamba jeshi letu la wananchi wa Tanzania JWTZ ifikapo mwezi Septemba mwaka huu nalo linatimiza miaka 60 tangu kuundwa kwake. Wajibu wetu ni kuendelea kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama ili viendelee kutimiza majukumu ya kulinda mipaka na usalama wa raia na mali zao kwa ufanisi mkubwa. Hapa nataka kukumbusha kwamba mlinzi wa kwanza wa usalama wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Kila mmoja wetu awe macho na ashirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kubaini, kuzuia na kukabiliana na matishio kwa usalama wa jamii zetu na nchi kwa ujumla. Muungano wetu pia umetuwezesha kuimarisha utawala bora katika pande zote za muungano. Kwa nyakati tofauti, muungano umetoa nafasi kwa mageuzi makubwa kufanyika ndani ya nchi. Baadhi ya mageuzi hayo ni pamoja na kutambuliwa kwa haki za binadamu kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Zanzibar. Kurejesha mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na kuanzisha tume ya haki za binadamu na utawala bora. Vile vile mihimili mitatu ya dola imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba kwa kushirikiana na bila muingiliano. Muungano wetu pia uliwezesha vyama vya Afro Shirazi Party na TANU kuungana na kuanzishwa Chama cha Mapinduzi mwaka 1977. Jambo hili liliweka msingi wa nchi yetu kuwa na vyama vya siasa vya kitaifa na vyama vinavyoakisi sura ya muungano wetu. Ndugu zangu, ili tuweza kujenga muungano ulio imara zaidi, serikali imekuja na falsafa ya maridhiano, kusahamiliana, tuweze kubadilika na kwa pamoja tujenge upya taifa letu maarufu kama R4. Kupitia falsafa hiyo, tumefanya mapitio ya mfumo wa haki jinai kuhakikisha uhuru wa kujieleza na vyama vya siasa kufanya shughuli zao kwa uhuru. Aidha, kupitia mazungumzo na ushirikishwaji, tumefanya mabadiliko kwenye sheria zetu za uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya tume ya uchaguzi. Katika diplomasia, muungano umewezesha Tanzania kuwa na ushawishi mkubwa zaidi kikanda na kimataifa. Tumeweza kunufaika na kukuza uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi yetu na nchi nyingine na nchi yetu na taasisi za kimataifa kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano. Nchi yetu ilishiriki kikamilifu katika harakati za ukombozi kusini mwa Afrika na usuluhishi wa migogoro katika ukanda wa maziwa makuu. Pia kupitia mwelekeo wetu wa sasa wa diplomasia ya kiuchumi, tumeweza kuvutia mitaji, uwekezaji, teknolojia na kupata soko la bidhaa na huduma zetu. Ndugu wananchi, wakati tunaungana kiuchumi, nchi zetu Tanganyika na Zanzibar zilikuwa katika kiwango duni cha maendeleo na wananchi wengi walikuwa katika hali ya umaskini. Sekta za uzalishaji hususan kilimo kilikuwa chenye tija ndogo na hapakuwa na miundombinu ya kutosha ya usafiri na usafirishaji. Huduma za kijamii, elimu, afya, maji na umeme pia zilikuwa ni adimu na za kibaguzi. Kwa hivyo, jukumu la kwanza baada ya muungano lilikuwa ni kujenga uchumi endelevu na wenye kuwanufaisha wananchi wote bila ubaguzi kwa kuimarisha na kupanua huduma za kiuchumi na kijamii na hivyo kuongeza kipato cha wananchi. Jitihada zilizofanywa ndani ya miaka hii 60 zimesaidia kukuza pato la taifa
kufikia shilingi trilioni 170 kwa takwimu za mwaka 2022 na pato la mtu mmoja mmoja kufikia wastani wa shilingi milioni 2,800,000 kwa mwaka. Nafarijika kwamba kwa sasa nchi yetu imefikia uchumi wa kati katika ngazi ya chini, na jitihada zetu zote sasa ni kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu. Vile vile, wastani wa umri wa kuishi wa Mtanzania umeongezeka kutoka wastani wa miaka 45 kwa mwaka 1964 hadi wastani wa miaka 67 mwaka 2024. Aidha, uhamiaji wa wananchi kutoka upande mmoja wa muungano kwenda kuishi upande mwingine sio tu umeleta msisimko wa kiuchumi, bali pia umekuwa na athari chanya kwenye tamaduni zetu. Ndugu wananchi, sensa ni moja kati ya mambo ya muungano. Hadi sasa zimefanyika sensa za watu na makazi mara 6. Sensa ya kwanza ilionyesha Tanzania kuwa na watu milioni 9, karibu milioni 10, na ile ya mwisho ya mwaka 2022 imetuonesha idadi ya Watanzania kuwa milioni 61, karibu 62. Taarifa hizi za sensa zina msaada mkubwa kwa mipango ya kiserikali na kutuongoza katika matumizi ya rasilimali na kuimarisha uwakilishi wa wananchi. Ndugu zangu, serikali zetu mbili zimeendelea kuibua na kutekeleza programu za miradi mbalimbali inayolenga kupunguza umaskini wa kipato na kuinua ubora wa maisha na usawa wa jamii kwa pande zote mbili za muungano. Programu mojawapo inayotekelezwa na pande mbili za muungano ni mfuko wa maendeleo ya jamii, yani TASAF, uliotekelezwa kwa awamu 3. Tathmini inaonyesha kwamba katika kutekeleza mradi huu, kaya zilizohudumiwa zimeweza kuongeza uwezo wa kudumu mahitaji yao muhimu na hivyo kupunguza ufukara. Matokeo ya mradi huu umeonyesha kwamba matumizi ya pembejeo yameongezeka na hivyo kukuza tija kwenye kilimo, lakini vile vile huduma za afya na kuandikisha wanafunzi shuleni nako kumeongezeka kutoka kaya zilizofaidika na mradi huu. Miradi mingine iliyotekelezwa pande zote mbili ni pamoja na programu ya usimamizi wa bahari na pwani, programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo na sekta ya mifugo, programu ya miundombinu ya masoko, ongezaji thamani ya mazao na uboreshaji wa huduma za fedha vijijini. Mradi wa kuongeza tija na uzalishaji wa zao la mpunga na mradi wa kujenga uwezo wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya pwani. Programu nyingine inayoendelea kutekelezwa pande mbili za muungano ni mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo, yani CDCF. Huu ni mfuko wa wabunge ambao umewanufaisha wananchi katika sekta za afya, maji, ajira, elimu na miundombinu. Ndugu wananchi, mazingira mazuri yaliyojengwa na muungano wetu yamewezesha wanafunzi katika ngazi ya elimu ya juu kupata elimu bila ubaguzi. Itakumbukwa kuwa baada ya uhuru, chuo kikuu pekee kilikuwa ni chuo kikuu cha Dar es Salaam, na Zanzibar hakukuwa na chuo kikuu. Kupitia muungano, vijana wa Kizanzibari walipata fursa ya elimu ya juu katika chuo hicho na vyuo vingine Tanzania bara. Nafarijika kwamba miaka 60 baada ya muungano tunavyo vyuo vikuu 49, vikiwemo 19 vya umma na 30 vya binafsi. Kati ya vyuo hivyo 46 viko Tanzania bara na vitatu viko Tanzania Zanzibar. Vyuo hivi vinatoa fursa za masomo kwa wanafunzi kutoka pande zote za muungano, ambapo kwa mwaka 2023-2024 kulikuwa na jumla ya wanafunzi wa elimu ya juu 240,523 ikilinganishwa na wanafunzi 14 tu waliokuwepo wakati nchi zetu zinaungana. Zaidi ya hapo, serikali ya Tanzania imeendelea kutoa mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi wa pande zote za muungano, na tangu kuanzishwa kwa bodi ya mikopo mwaka 2004 wanafunzi wapatao 705,622 wamepatiwa mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 6,690,000, ambapo wanufaika wanawezeshwa kusoma kwenye vyuo vya serikali na vyuo binafsi pia. Ndugu wananchi, swala la usawa wa kijinsia limepoa muhimu katika muungano tangu siku za kwanza za muungano wenyewe. Kama nilivyoeleza hapo awali,
kuhusu vijana wa kike na wa kiume walioshiriki kwenye kuchanganya udongo. Hii ilikuwa ni ishara kwamba muungano wetu ulidhamiria kujenga taifa lenye usawa. Suala la usawa wa kijinsia liliingizwa kwenye katiba, hatua iliyowezesha uwakilishi wa wanawake bungeni kuongezeka kutoka 3 tu mwaka 1964 wakati bunge la kwanza la muungano hadi sasa kufikia wabunge wanawake 148 sawa na 37.7% ya wabunge wote 392 tulionao sasa. Aidha, wakati huo hapakuwa na mwanamke yoyote kwenye uongozi wa mihimili ya dola, yani serikali, bunge na mahakama. Leo hii kati ya mihimili mitatu ya dola wanawake wanaongoza mihimili miwili, serikali na bunge, jambo linalothibitisha kuendelea kuimarika kwa usawa wa kijinsia. Ndugu wananchi, umoja na mshikamano wetu umetufanya tuweze kukabiliana na changamoto zote zinazotukumba kama taifa la Tanzania. Mwishoni mwa miaka ya 70 na kwenye miaka ya 80 tulikumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukame na njaa. Kama haikutosha, mtikisiko na anguko la uchumi duniani ulisababisha kupanda kwa bei ya mafuta na vyakula ulimwengu mzima. Hali iliyovuruga uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Aidha, mwaka 1977 Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivunjika na hivyo kuilazimu serikali kuharamia upatikanaji wa huduma zilizokuwa zinatolewa na jumuiya hiyo. Katikati ya changamoto hizo kukazuka vita ya nduli Idi Amin, hivyo sababisha fedha zilizotengwa kwa maendeleo yetu na rasilimali nyingine kuelekezwa kwenye kugharamia vita hiyo. Hali kadhalika, kwa nyakati mbalimbali katika soko la dunia tulikumbana na anguko kubwa la bei za mazao yetu ya biashara kama vile chai, mkonge, kahawa, karafuu na pamba, hali iliyoathiri ukuaji wa uchumi wetu uliokuwa unaimarika vizuri. Aidha, magonjwa kama vile ukimwi, kipindupindu, homa mafua ya ndege au SARS na hivi karibuni uviko 19 nayo yalitikisa taifa letu. Kwa upande mwingine, miaka 2001 hadi 2007 tulipata changamoto za kisiasa kule Zanzibar iliyosababisha baadhi ya mashirika au washirika wetu wa maendeleo kusitisha misaada yao. Mambo haya yote yalitufanya tuunge nguvu kitaifa, tuimarishe umoja na mshikamano wetu uliotujengea uwezo wa kuhimili kadhia zote hizo na kulivusha taifa letu likiwa salama na imara zaidi. Ndugu zangu, kama tunavyojua, umoja wote hauachi kuwa na changamoto. Kumekuwa na changamoto za kiuchumi, kisiasa na kijamii ambazo zilihitaji kutafutiwa ufumbuzi. Serikali zetu mbili zimeweka mwongozo rasmi wa vikao vya kamati ya pamoja ya kushughulikia masuala ya muungano, ambapo mambo mengi yametafutiwa ufumbuzi wake. Tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa vikao vya pamoja mwaka 2006, kumekuwa na mwenendo mzuri wa utatuzi wa changamoto zinazoibuka, na majadiliano ya kamati hiyo yameimarisha zaidi muungano wetu. Kama tunavyofahamu, pamoja na kusimamia masuala ya muungano, ofisi ya makamu wa rais pia inaratibu na kusimamia utunzaji wa mazingira ndani ya nchi yetu. Ni jambo la kujivunia kwamba tunapoadhimisha miaka 60 ya muungano, nchi yetu imeendelea kwa mstari wa mbele katika utunzaji wa mazingira, ambapo takriban 33% ya ardhi yote ya Tanzania imehifadhiwa. Hivyo nitumie fursa hii kuipongeza ofisi ya makamu wa rais kwa kuhamasisha jamii ya Watanzania kutunza mazingira. Ninafahamu kwamba sehemu ya maadhimisho haya hadi kufikia leo takriban miti 49,981 imepandwa. Nawapongeza sana watu wote walioshiriki zoezi hili, na nitoe rai kwa Watanzania kwa utamaduni wa kutunza mazingira na kupanda miti uendelevu na uanzie katika ngazi ya familia. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 60, nchi yetu imeendelea kuimarisha mawasiliano kupitia vyombo vya habari, simu za mikononi na mitandao ya kijamii. Wakati tunaungana, njia kuu za mawasiliano za haraka zilikuwa tunategemea simu za mezani na zilikuwa katika familia chache sana. Leo hii kupitia muungano wetu tumeweza kuimarisha na kulinda mawasiliano, na hadi sasa takriban kila familia ina mtu mwenye simu ya mkononi na watu wa huduma za simu wameongezeka. Kwa sasa inakadiriwa jumla ya laini za simu zinazotumika ni zaidi ya milioni 72
na watoa huduma wameongezeka hadi kufikia 5 na wameshaanza kutoa huduma zenye kasi ya 5G. Zaidi ya kutumia laini hizo kwa mawasiliano, vile vile kiasi cha laini milioni 53 zimesajiliwa kutumia huduma za kifedha kupitia simu za mkononi, na hivyo kuwarahisishia Watanzania kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Maendeleo haya yamechangiwa na uamuzi wa serikali kuanzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote maarufu kama UCSAF, wenye jukumu la kuimarisha miundombinu ya mawasiliano vijijini. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2009, UCSAF imeweza kujenga minara 1435 iliyowezesha zaidi ya wananchi milioni 16 katika kata 1306 na vijiji 3838 kupata mawasiliano ya uhakika. Jitihada za serikali kupitia UCSAF na sekta binafsi zimewezesha kuimarika kwa huduma za mawasiliano, ambapo kwa sasa 98% ya Watanzania wanafaidika nchini kote. Haya ni baadhi ya matunda ya muungano wetu. Ndugu wananchi, ninapohitimisha hotuba yangu niseme tu kwamba muungano wetu umetuimarisha zaidi kama taifa, na kwamba muungano wa taifa letu unahitajika leo kama ambavyo tulihitaji mwaka 64. Hivyo basi hatuna budi kuulinda muungano huu kwa manufaa ya Watanzania wa kizazi cha sasa na Watanzania wa vizazi vijavyo. Matokeo ya sensa ya mwaka 2022 yanatuonesha kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni vijana. Kwa kuzingatia hilo, uimara na uendelevu wa muungano huu uko mikononi mwenu vijana wetu. Ninawasihi sana vijana wote wa Tanzania, mwe walinzi wa muungano huu. Kumbukeni kuwa muungano huu ni urithi na tunu ya taifa letu na ni tunu ya Afrika kwa ujumla. Vile vile niwasihi wanasiasa wenzangu kukumbuka kwamba muungano ni wa watu. Nitoe rai kuwa siasa zetu zijikite kwenye kudumisha mafanikio yaliyopatikana katika miaka 60 ya muungano, na tudhamirie kufanya siasa zenye kuleta maendeleo, kuunganisha watu, kuthaminiana na kudumisha misingi ya utawala wa sheria. Kwa wananchi wenzangu, kama nilivyosema mara kadhaa, narudia kusema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu ulimwenguni, na ndiyo inayozaa wa Tanzania. Jamhuri hiyo ni yetu na Tanzania ndiyo kwetu. Hatuna kwengine katu abadani. Ninawasihi kudumisha uzalendo kwa kuzidisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Tukifanya hivyo, tutaweza kurithisha muungano huu kwa vizazi vyetu ukiwa imara zaidi. Mungu ubariki muungano wetu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.